Haya. Abaruri ya mwega. Mwega leki. Gaine mwega. Na hedo siyote. Gavana. Witoa kaunti ya Nyandarua. Gavana Kimemia. Waziri CS. Sisiri Kariuki. Ndugu yangu. Mheshimiwa Kiraho. Na wabunge wengine. Viongozi wa kanisa. Na familia ya wa Maria na watu wa Rorie, hamjambo. Hamjambo tena. Mimi nimekuja kuleta rabirabi zangu na za watu wa kule kwetu Kiambu na Gatondo na familia yangu, kwa sababu atajarie kwa kini kiojoe muno ona adotanga na kikoyoe kikoyoe wana alotile kaku taurila na kithuku. Tugere ya gamono, ndaka na kukinya kuku, wanakuna keha, niku tigone wa Maria. Na jere family, miakea wa Maria, alaikarile na idwe. Nega yulatu hete, kuku wanatuna keha, toshokerie gaigado, na tuge, ahulukeweka kuhiguru, todo, wanaidunoku tulorete. Adwe oothe rona, ni candidate agiku. Magodi ya huo, butiri utaka kage na huo. Noni ya gari ya nika na kabuira. Noi duwa tani kwa tulole yete. Toke juge, kule adu wa Nyandarua. Ndai kwa mwe simua umawaiga ati kwenene. Wana huko na huko witu, butiri mwene huko, butiri mwene. Nalila haki huo uleke. Gatila haki huo Nyandarua ati kwa njina wa mbutu. Tuluko ni kule mwaneli. Lelia mudhuri wetaka odebe lijugo na waki ya laho. Okiri yake jugira abuli. Niki ya mwetekiri ya buhola aditi mako ni kule mwane. Ite tuko na wadogo na kila gerio. Koguo adwanyada alwani ite mwedete. Na mwaka kuwede kioro kala deza fari. Doke juge. Furo yoyo adu ni kuifaga. Kutini mwudu talefaga. Adwa kule western ni marefaga. Adwa ikamba ni marefaga. Daisi kumete kule mwabaza. Gatiga ona ono marefaga. Na nokinyo na idhwe. Gita loke ike kia Mount Kenya. Ona idhwe kiatia. Tuefage. Na usipojipanga. Utapangwa. Nikuwali ya masikuwali. Kogwe juge. Idhwe tuwe haa hatimu norona haa. Tuwena mweshimua. Nasagua. Tuwena mweshimua. Jenu wake hara tuena mamimu ya faidu wake tau eno neo zirikari ya rosyo itulai kutani yae ni mokuwa na Nyandarua wetiko tuna wazirikari inyo mwole hasla nation mwole hasla nation tanyanina kwa kwa hasla nation gubwa doa amoshi na nimona nika za makitu wale kuhuli ya maige kuhuko nikuwa hasla nation kuma kana ginyadu mwole magimane kuhu kumaga shao kinyate kwa kinyangope koguo mwodo tali haha ni mwenda zake neguo mwodo tali zini wa hasla nation koku Nyandarua uziyori gone kwe katia gone kwe katia gone kwe katia gere kere liya juge oroa BBI ni marami na kama tila meda ala marami meda kwa koigoro. Haya matawa mende kwa kwa igoro. Haya speak wa dengo wa home. Put the question. Oka hao put the question. Put the question. Haya kete mugere. As many as are of the same opinion say aye. The ayes have it kogu. Ode hezia maigotoro lakuru kambira. Adone maali ya na diwe kiri ya mamele ka. Diwe noni ya kwane joe. Ate BBI ni loge la murigo hali mwana inchi wa kawaija. Na murigo si yole, bia iso kama siyo kawa kushikele di itima Nyandarua. Bia iso tuleke ite njige kuheme jara kuhuli ya bukele. Kapato uke tozoleke fara, bukasi ya nyusika watako dhige doko. Leguo? Haya, wamu iso? Kuhuli ya Somalia, kwe haro kuhuli ya kuhu. Na majesi mwode mekuhu. Tela kugate lele. Nyandarua ni pati ya Somalia.
Nyandarua ni baki ya Somalia. Speaker mata wako adega wa home. Governor hete gete yoke memia. Tiga igutu wa Nyandarua Somalia. Na ulewe na hinyo akoro wali. Adieko. Somalia. Nego. Gaito mwela di mwela mwela. Asanti.